Rais William Ruto alifanya ziara ya kushtukizia katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta. Ziara yake iliangazia namna shughuli zinavyoendeshwa katika uwanja huo wa kimataifa unaopokea wageni wanaoingia na wale wanaunganisha safari zao za kimataifa na hata za humu nchini. Rais Ruto aliandamana na waziri wa mambo ya nje Alfred Mutua, waziri wa uchumi Samawati Suleiman Vuria, na vile vile miongoni mwa wakuu wengine wa sekta ya uchukuzi pamoja na maafisa wakuu wa uwanja wa ndege wa JKIA kutoka halmashauri ya viwanja vya ndege nchini. Unaenda wapi? Kitumu. Okay, Tanzania Kitumu. Hello. Na mtazamaji, waziri wa uchumi Samawati ni Salim Vuria si Suleiman. Nitakuwa natamatisha taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo kwa wakati huu. Nitakuwa nakupisha uweze kutizama taarifa zinginezo kiwemo za michezo ambapo utakuwa unazipokea ndani ya zilizala viwanjani. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa, kiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.